Karibu katika chaneli yetu ya Luhobe Fashion. Habari za wakati huu mtazamaji wa Luhobe Fashion. Leo tumekuwekea mashati ya special ya mikono mirefu, ni mashati yanayopendeza sana. Pia mashati haya unaweza kuvaa kwa kuendea kanisani, kwa kuvaa kuendea msikitini, kwenye sherehe, ofisini, dukani, kila mahala. Hayabagui, yanapendeza. Pia mashati haya ukivalia suruali ya kitambaa, suruali ya kadeti, suruali ya jinzi, kwa kweli yanapendeza sana, hayabagui. Ni mashati mazuri, tumekuwekea hapo sample tofauti na rangi mbalimbali. Utachagua rangi upendayo, utachagua shati ulilolipenda, ambapo utaweza kuwasiliana nasi kupitia namba tukazoweka hapo. Utajipatia kwa bei ya jumla na rejareja. Mikoani tunatuma, yani tuko vizuri kwa uaminifu 100%, tunafanya vizuri. Kwa hiyo usisite kutupigia simu, anaotupigia simu, tutakutumia nguo yoyote utakayoipenda hapo, shati lolote utakayoipenda. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho uweze kujionea mashati mazuri ya kisasa. Asante. Habari za wakati huu mtazamaji wa Luhobe Fashion. Leo tumekuwekea mashati ya special ya mikono mirefu, ni mashati yanayopendeza sana. Pia mashati haya unaweza kuvaa kwa kuendea kanisani, kwa kuvaa kuendea msikitini, kwenye sherehe, ofisini, dukani, kila mahala. Hayabagui, yanapendeza. Pia mashati haya ukivalia suruali ya kitambaa, suruali ya kadeti, suruali ya jinzi,
kweli yanapendeza sana, hayabagui. Ni mashati mazuri, tumekuwekea hapo sample tofauti na rangi mbalimbali. Utachagua rangi upendayo, utachagua shati ulilolipenda, ambapo utaweza kuwasiliana nasi kupitia namba tukazoweka hapo. Utajipatia kwa bei ya jumla jumla na rejareja. Mikoani tunatuma, yani tuko vizuri kwa uaminifu 100%. Tunafanya vizuri. Kwa hiyo usisite kutupigia simu, anatupigia simu, tutakutumia nguo hiyo tutakao maipenda hapo. Shati lote tutakao maipenda. Tazama video hii mwanzo paka mwisho uweze kujionea mashati mazuri ya kisasa. Asante. Ili uwe wa kwanza kupata mishono mipya kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Asante.